Kinara wa ODM Raila Odinga alipokelewa na mbwembwe na wanachungwa katika mji wa Malindi ambapo alianzisha ziara yake kaunti ya Kilifi. Odinga alitumia fursa hiyo kuwavua wanachama wapya pamoja na wale waliogura chama cha ODM. Odinga akimpokeza rasmi kofia ya chungwa waziri msaidizi Gideon Mungaro. Rafiki yangu huyu Gideon Mungaro alibeba na mama ambaye anaitwa Ruto. Tafika baotan, sio mgeuka baotan. Nipokee tena. Eneo la Pwani limekuwa likijisitiri kiuchumi na sekta ya utalii, japo sekta hiyo imekuwa ikidorora. Odinga sasa anaahidi kuleta ufunguo wa kufufua sekta hiyo. Sisi tunataka kufufusha biashara ya utalii. Vile vile kupanua kiwanja ya Malindi iwe international airport. Ile ndege kubwa kubwa inaweza kutoka Ulaya, Amerikani na kuja moja kwa moja mpaka hapa Malindi. Isitoshe, Odinga amesema kuwa eneo la Pwani litafaidika zaidi na mpango wa pesa kutoka kwa serikali kwa familia zisizojiweza. Hey, mimi nasimambia wale sijui kina mdabari wanapinga, sema wewe kato kama ni pilipili soila ya kuwashia ni. Nara wa ODM alitumia ziara hiyo ya Pwani kumwelekezea mijeledi naibu rais William Ruto, akikosoa michango ya mara kwa mara, akitaja pesa hizo kuwa za kifisadi. Kila mwezi anatumia shilingi milioni 100,000 na mshahara yake ni milioni 2. Alafu anasema leo mimi najaribu kusaidia watu, wale wengine ni wachoyo. Hapana, tunajua pale hiyo pesa inatoka. Viongozi wa Pwani wamemshabikia Odinga na kumtaka kutangaza kuwania urais mwezi ujao, wakitoa hakikisho kuwa Pwani haitabadili mwelekeo wa kura yake. Vijana wamekosa ajira, kumekuwa na umaskini, lakini baba Raila Amolo Odinga is the solution. Sasi yetu iliyobaki ni ile moja ya Raila Amolo Odinga. Hamtaki umalize miaka 5 Kipwani University ama miaka 6 ama 4 alafu utoke upewe wilbaru, hivyo ndio mnataka? Jumanne Odinga ataendelea na pita zake za kuzuru eneo la Pwani, huku akitarajiwa kufika katika eneo la Lungalunga na Msambweni kaunti ya Kwale, na hatimaye kukamilisha ziara yake ya Pwani katika eneo bunge la Likoni kaunti ya Mombasa. Steven Leto, runinga ya Citizen, kutoka eneo la Mtwapa, Kilifi Kusini, kaunti ya Kilifi.